Tunataka shida ya squatters. Atakaye suluhisha ni Raila Amolo. Wenzetu, Weta, anajulikana kwa mambo ya mashamba hapa. Ukiangalia Musalia, si anajulikana kwa mambo ya mashamba. Mulisikia ile kesi ya makaburi? Na mkubwa wao, si mnamjua na mambo ya mashamba? Ukienda pwani, mashamba ya ADC, amenyakua. Laikipia, mashamba ya ADC, amenyakua. Hata ya Mucheshi, si alinyakua pia? Ninyi kama amechukua ADC, kule Kilgoris, ilikuwa ya Vice President, Murumbi, amechukua kule ADC ya Wamasai. Pwani, Laikipia. Munafikia yenye ya Transoya atawacha?